Welcome back to my channel. For those who are new here, I'm being Mona in Africa. So on today's video, I'm going to Keumbu Market and interview people there of the challenges they are facing during this pandemic, more so on the recent lockdown. Yeah, so see you there. And please stay tuned. Consider subscribing to this channel. Yeah, being a road to 1,000 subscribers, guys. I'm only left with 60 something. Yeah, so please thank you for always supporting me. Yeah. Nilikuwa tu nauliza hii corona imewa affect aje kwa job yenu? Pesa. As in pesa. Pesa imemeza pesa. Ah. Sasa corona ni corona itokee hata watu wenye walikuwa wanakuja hapa kwa stage kununua avocado hawakuji. Wanakuja wachaje. Wamefungiwa. Barabara zimefungwa. Huwezi toka hapo uende Nairobi. Mimi niko na vifaa zangu nafaa kuenda kuuza Nairobi kama hii matunda. Unaona? Sasa tabidi mfungue barabara tusafirishe chakula watu wa Nairobi wapate chakula. Watu kama sisi wenye tuko hapa hatuna pesa, angalau tupate pesa. Sisi ni vijana, hatujaandikwa kazi. Corona. Corona imani affect wa nini? Je, yeye wa corona? Corona imani affect wa nini? Je, yeye wa corona? Ni corona. Sasa hii hata nasiko nifike mahali naenda ama nikurudi ndakuna. Amefunga manjia kila mahali. Ndio amefunga kila mahali kienda hapa road job. Wamekuja tena na huku kaja job hawa. Askari hawa. Sasa hata tunazidi watoto takula wapi? Na shule ndio hii imefungwa inaelekea kufunguliwa. Eh. Sasa maybe tugoje tuone matokeo ni kweli. Na gari yako inaendanga mpaka Nairobi but sasa hizi inafika. Sasa inaenda mpaka Naivasha. Sasa hiyo ni kazi tunapoteza pia. Na watu wengi wasafiri. Sasa hii hakuna hata sasa hii hakuna wateja. Kuna wateja sasa. Sasa naitwa Mona. Sasa ni vipi sasa? Hata unapata ile mshahara za visa ile hapo awali. Ile mshahara zile tulikuwa tunaendana nayo sasa hii hakuna pesa. Unaona? Mafuta ndio hiyo imepanda. Sasa utafua na gari ama utaenda na mshahara mingi ama utafanya nini? Wakifungua barabara itakuwa sawa kabisa. Na tunaomba kwanza wafungwanga fast. Walifikanga wakafungwanga juu wakafungua kiasi venye kurudini mashule. Sasa alafu ndo wakafungwanga. Sasa hiyo yote mwenye walifungua kiasi ilikuwa afadhali. Ilikuwa afadhali. Hata kama kazi ni saa nne, but hata hii sasa kazi hiyo kama kazi. So hivyo afungue lockdown, but yaacha kazi. Eh, afungue kazi. Pati wanasema toka saa 2. Haya, asante. Niaje. Kumbe ni wewe. Ya, COVID. Na video niko na YouTube channel. Na YouTube channel. Being Mona. Hapana. Ni hiyo. Being Mona niko na channel tu ndo na uliza hizo challenges. Mnapitia kama Kani ni sasa kwanza ni kama watu wako wapenda challenges na kwa sababu sasa hivi people are not traveling. Na vipo zinakonga kwa yeye.
unapata gari kuna ma default mingi kushinda. As unajua those tires zinaenda na pop that because gari imesimama. Secondly, sasa naona sasa hivi sending one pa sasa. So things are not happening. Kidogo? Sasa chikiri owners of the car and the vehicles. Mm-hmm. Yeah, there are some people who are doing booking and they are doing passes. So not all every staff at a pop of easy when you're not booking passes. So when you're not going booking, they are doing that. Yeah, curfew is going to be that. That's not come this vehicle is a number of passes. It's not a travel. Unapata inapita past cut because these my parcels ni my hizo cargo trucks ndio zinabeba. So the other side of the bar, see like bus there's one that pita unapata zingekuwa zimejaa hapa. So unapata these parcels ungekuwa nimeziara kwa those parcels. I'm going to go to the house.